Ndugu zangu, inna tarikha yaudu, historia inarudi. Haula ndani yamo kuna Shi'atu Ithna Asharia wa Shi'atu Jaafaria na wengineo wa Ismailia na wengineo. Ndani kuna makundi mengi sana ndani ya nchi ya Iran. Ukitaka kumjua mshia vizuri, nenda kasome vitabu vikubwa vya kishia ambavyo wao wanavyo wameviandika maimamu wao wakubwa, wakina Al-Qummi, wakina Al-Kafi na wengineo. Kasome siri ya Shia. Nimaliza kwa kusema vita tunayoisikia leo hii duniani, almuslimu ala hayara, muislamu wa kweli anagagazika wapi aende. Sheikh Adil Sayyid حفظه الله تعالى من علماء الأزهر الشريف وهو حي يرزق. Sheikh Adil Sayyid kabla ya wiki mbili zimepita nyuma hapa amelizungumza jambo hili kwa maandishi mazuri sana. Amelitaja jambo hili la vita inayoendelea duniani na ametoa suratun mujmala, ametoa sura ya ujumla inayomtaka muislamu aelewe. Ndugu zangu, anasema shekhe, vita iliyopo hivi sasa ni harbun siyasiya, ni vita ya kisiasa na wala sio vita ya kidini. Je, nyinyi mnaokaa katika hii dunia mlishawahi kusikia anna al-Irana, kwamba nchi ya Irani tahkumu bikitabillah? Mlishawahi kusikia Irani mwizi akiiba na katwa mkono? Mlishawahi kusikia Irani mtu aliyezini kupigwa mawe? Mlishawahi kusikia Irani mnywa pombe apigwa bakora 40? Mlishawahi kusikia nchi ya Irani hududul Islam tutabaq, sheria za Uislamu zinatekelezwa, na inaitwa Jumhuriya tu Islamia tu, na inaitwa Jamhuri ya Kiislamu ya Kiirani? Mlishawahi kupita kwenye magazeti yenu huko, kwenye masimu yenu huko, mmeshawahi kupita mkaona Irani leo hii wamemhukumu mwizi kwa kumkata mkono, au mzinifu amepigwa mawe? Au mlishawahi kuona chochote katika alama min sha'air islami turfa? Lakini ndugu zangu, nawaambieni hawa ndio watu ambao yakdhifuna aswaja nabii sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wanaomtusi na kumsingizia uzinifu mke wa mtume na wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Wala mwisho wanamuita Aisha ni malaya. Bali hawa ndio watu ambao vitabu vyao vinathibitisha ya wazi kwamba utupu wa mtume utaingia motoni kwa sababu umeingia katika utupu wa baghia. Hawa ndio ambao wanamkufurisha na kumkufurisha Umar bin Khattab wa Uthman wa Abu Bakar. Lakini hawa ndio ambao wamewaua ndugu zetu wa nchi ya Iraki. Nyinyi wote mna ushahidi wa wazi. Muirani alidumu na mapambano na Muiraki Saddam Hussein kwa takriban miaka 8. Hakuweza kumuondosha Saddam Hussein mpaka alipotumia mbinu za kuingiza ushia ndani, ndio ikafikia irtihal kuuliwa huyu Saddam Hussein. Mnaifahamu Iraki ya leo hii? Mnaitambua Iraki ya leo hii, enyi waja wa Allah subhanahu? Iraqun shi'i, Iraki ni nchi ya kishia leo hii. Tastabahu fiha almuharramat, mambo ya haramu mbalimbali yanahalalishwa. Liwati ndani ya Irani ni kitu cha kawaida. Mwanaume kumwingilia mwanaume au mwanaume kumwingilia mtoto mdogo wa miaka 3 4 ni halali, na haya ameyataja Musa katika kitabu chake Lillahi Thumma Litarikh. Ametaja historia ya Khomeini alipomzuru mmoja katika wanafamilia na akaamua alale katika nyumba yake, lakini akamuomba usiku alale na binti yake mdogo wa miaka 3. Musa Safawi na Musa anasema nilikuwa ninamsikia mtoto anapiga kelele chumbani, na alipotoka Al-Khomeini akaniambia, je, unaonaje mut'a ya kustarehe na mtoto mdogo? Hadha Sheikh akamwambia anta al-imam,
wewe ndiye imamu, wewe ndiye hujjatullah, wewe ndiye hoja ya Allah subhanahu, wal qawlu qawluk. Akasema inajuzu kustarehe na mtoto mdogo muda wa kuwa hautomwingilia. Kadhab! Hawa ndio wanaohalalisha haya mambo. Na sisi tunasema pia hawa ndio ambao wanaotukana masahaba zetu. Wanasema Abubakar Siddiqi Allah amlani, hali yakuwa ni roho ya ahli sunna. Ahli sunna roho yao ni Abubakar Siddiq baada ya mtume, afdalu nnasi ba'da al-anbiya, mtu bora baada ya manabii ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Leo viumbe hawa wanamtukana Abubakar Siddiqi matusi ya nguoni, bali tumeshuhudia baadhi ya vitendo vinafanyika katika shule za hapa Dodoma. Katika maonyesho ya moja ya shule yao hapa Dodoma, wanawafundisha watoto picha ya punda ndiyo picha ya Abubakari na Umar. Kisha mwisho yote wanawafundisha namna ya kuwaua wale punda. Ndugu zangu, tunapoizungumza vita ya namna hii, Sheikh Adil Said anasema ni harbun siyasi. Akafafanua akasema, Marekani na Myahudi ni mtu na baba yake, yani ni baba na mtoto. Kusudio lao ni kuimakinisha Israeli iweze kurudisha mipaka yake yote ya kuanzia mto wa Furat mpaka katika mto wa Nili. Marekani anampa nguvu Muisraeli ili Muisraeli arudishe mipaka iliyoporwa na iliyoondoshwa kwa Muisraeli ndani ya Qur'ani, wa qatta'nahum fil ardi umama. Allah aliwatawanya Waisraeli wote, aliwafukuza katika mji wao. Sasa Marekani anachokifanya ni kuipa nguvu Israeli kwa sura ya udanganyifu, ili Israeli iweze kuitawala Palestina tena, ichukue Jordan na kwingine kokote mpaka ifike kwenye mto Furati Shamu huko juu, na mpaka yao iende ichukue mpaka Riyadh ya Saudi Arabia, iwe ni nchi ya Iran, iingie mpaka Misri. Yote hii ndio inaitwa Dawlatu Israiliya au Dawlatu Israili. Marekani anampa nguvu Muisraeli kwenye hicho kipengele. Na Muirani naye pale alipokuwa akishambuliwa na watu hawa, hashambuliwi kwa maana ya kushambuliwa eti ni kwa sababu ni Jamhuri ya Kiislamia, kuna sheria zinafuata huko ndani. Kalla, ni kwa sababu Muirani anapingana na mipaka hiyo, bali yeye anataka mipaka yote ya Jaziratul Arabi iwe kwake, yeye awe ndiye mwamba. Hataki kuona nchi yote ya Saudi Arabia, iwe ni Qatar au Bahrain, hataki kuona nchi yote ina nguvu zaidi ya yeye. Kisha baada ya kuzitawala nchi hizi na kumiliki silaha nzito, akiambia tukua hivi iwe mahlan bana amina mahlan mawalina la tambishu bainana ma kana madfuna mahlan bani ammina an nahti athlatina siru ruwaidan kama kuntum tasiruna la tatma'u an nuhibbakum wa an nakuffa al-adha ankum wa tu'udhuna la tatma'u an tuhinunana wa nukrimukum wa an nakuffa al-adha ankum wa tu'udhuna. Allahu ya'lam inna la nuhibbukum wa la nanubukum in lam tuhibbuna wa kullun fi niyyatin fi bughdi sahibihi, kullun fi niyyatin fi bughdi sahibihi wallahu ya'lamu naqlikum wa taqluna. Allah anajua kabisa ya kwamba sisi ahli sunna, ndugu zetu mliowaua katika nchi ya Iraq, enyi ahli al-Iran, na ndugu zetu mliowaua katika nchi ya Iran ndani na Iraq, inna la nuhibbukum, sisi hatuwapendeni, wala nalumukum in lam tuhibbuna, na hatuwalaumu ikiwa nyinyi hamtupendi. Wa kullun fi niyatin fi bughdi sahibihi, kila mmoja ana nia ya kumchukia ndugu yake.
Binicmati llahi naqlikum wa taqluna, kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala tunakuchukieni na nyinyi twajua mnatuchukia sisi. La nuhibbukum. Muislamu ajue hii ala dhukri, vita hii sio vita ya kuishabikia. Dua ni kuomba Allah subhanahu an yuhlika aduwa, Allah aangamize maadui zake wote hao. Allah subhanahu ni kuombwa aangamize maadui wote hawa. Usibaki kuona nchi ya Irani imepigwa Tel Aviv au imempiga sumu Israeli. Hadhi kulluha turafat wa turahat, ni mambo yanasuliwa, lakini ma waraa al-akama, nyuma ya pazia kuna haya niliyokuambia, wametueleza nayo ulamauna alayhim rahma wa hafidhahum Allah.